Somo ambalo tunajifunza kwenye ibada hii, mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kutoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Manake mambo haya ni ya muhimu sana kuyafahamu kabla hujatoa sadaka yako madhabahuni, iwe ni sadaka ya zaka, shukurani, malimbuko, viumbe hai ama nadhiri. Kuna mambo muhimu tunapaswa kuyafahamu na kuyazingatia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari ule wa 3 hadi mstari wa 7. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kujifunza somo hili, moja, ni ili tusikosee katika kutoa sadaka. Lengo la kujifunza somo hili, moja ama ni ili tusikosee katika kutoa sadaka ama katika utoaji wa sadaka. Mtu anaweza akatoa sadaka lakini akakosea, aidha akakosea muda uliopaswa kutoa sadaka, au akakosea aina ya sadaka aliyopaswa kutoa, ama akakosea kiwango cha sadaka alichopaswa kutoa, ama akakosea mahali alipopachagua Mungu kwamba atoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Malaki 3:10 anasema leteni zaka kamili. Neno kamili manake kuna kiwango ulichopaswa kutoa. Na unaweza kutoa sadaka na ukakosea mahali. Manake kwenye sadaka yako kuna mahali Mungu amekusudia uitoe. Hauitoi kwa mihemko yako, kwa kupenda kwako, kwamba ninampenda mtumishi fulani ndio nimpe sadaka. Unatoa kwa maelekezo ya Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo ukatoa lakini ukakosea mahali. Kumbukumbu la Torati 12:11 anasema mahali alipopachagua Bwana Mungu apakalishe jina, hapo mtapeleka. Anataja pale aina za sadaka utapeleka, lakini mahali alipopachagua. Lengo la pili ni ili sadaka zetu zipate kibali kwa Mungu. Kwa nini? Mtu anaweza akatoa sadaka na isikubalike mbinguni. Inaweza kubalika usharikani, kwenye mtaa wako, kwenye jumuiya yako, kwa huyo mtumishi uliyempa akaikubali. Lakini cha msingi sio kukubalika kwenye usharika ama kwa mtumishi. Cha msingi ikubalike mbinguni, kwa sababu matokeo ya sadaka hayatoki kwenye usharika, yanatoka mbinguni. Haleluya. Kwa lengo la pili nimesema ni ili sadaka zetu zipate kibali.
Mwambie mwenzako sadaka yako ipate kibali. Sadaka isipokubalika mbinguni, maana haiwezekani kupokea baraka ya sadaka yako. Kwa jitahidi sana sadaka yako ipate kibali. Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 1 hadi mstari wa 4. Bwana asifiwe. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Kulikoni? Alafu malaika wa Bwana anamjibu, anamwambia kukutazama kwangu, kukuangalia kwangu, nina habari juu yako, nina ujumbe juu yako. Sadaka zako, sala zako zimefika mbinguni. Zimekubalika wapi? Mbinguni. Mwambie mwenzako jitahidi sadaka zako zikubalike mbinguni. Ndio maana ni muhimu sana, kabla hujatoa sadaka, kaa chini, tulia, tafakari, zingatia mambo muhimu. Usitoe tu sadaka kwa sababu watu wengine wanatoa. Usitoe tu sadaka kwa sababu umesikia kwaya iimbe tunapotoa. Usitoe tu sadaka kwa sababu umesikia Jumapili ijayo tutakuwa na sadaka fulani. Usitoe sadaka kuwafurahisha watu. Usitoe sadaka ili watu wakuone. Toa sadaka ili mbingu zikuone. Jambo la kwanza unalopaswa kuzingatia, jambo la kwanza, hakikisha unamjua Mungu unayetaka kumpa sadaka. Ujue jina lake, ujue uwezo wake, ujue nafasi yake kwako. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ndivyo hayo mema yatakavyo kujia. Maana yake nini? Kumjua Mungu kunasababisha amani kwenye utoaji wa sadaka. Ukimjua Mungu utaitoa sadaka yako kwa amani. Bwana asifiwe. Lakini pia kumjua Mungu kunasababisha kujiamini kwenye utoaji wa sadaka yako. Ukimjua Mungu kwanza, hata sadaka yako utaitoa kwa kujiamini, kwamba natoa sadaka kwa Mungu ninayemjua, na kwa sababu ninamjua, nina uhakika sipotezi, nimepanda mbegu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini pia kumjua Mungu kunasababisha kutoa sadaka kwa moyo mkunjufu. Ukimjua Mungu utatoa sadaka kwa moyo mkunjufu, moyo wa furaha, moyo wa kupenda. Yaani hautatoa huku moyo wako umejikunja na lazima natoa tu wasioka niona kishoya. Natoa tu kwa sababu niko kwenye mstari wasiniruke. Moyo umejikunja. Ukimjua Mungu unatoa kwa furaha. Mwambie mwenzako mjue Mungu. Mguse mwambie mjue Mungu. Andika Wakorinto wa pili 9:7. Wakorinto wa pili 9:7. Tunachosema pale, Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu. Mungu anampenda mtu huyo, sio anayetoa mapesa mengi. Unaweza kutoa mengi, lakini kama sio moyo mkunjufu, umepoteza. Lakini pia pointi nyingine, kumjua Mungu kunaondoa malalamiko moyoni. Hautasindikiza sadaka yako na pambio la malalamiko.
Kuna watu mnatoa sadaka, lakini nyuma ya sadaka unaisindikiza na pambio la malalamiko. Ukifanya namna hiyo umepoteza. Wengi wanatoa lakini wanalalamika, sadaka zimezidi, sadaka zimezidi, sadaka zimedidi. Mwambie zako, wewe umepungua. Kuliko utoe kunalalamika, mjiwe Mungu ili ukose ama usiwe na malalamiko, yakosekane malalamiko moyoni mwako, utoe kwa furaha. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako, umewahi kulalamika wewe? Unajua malalamiko yakoje? Unajua kuna mtu hata akiona mwinjilisti wake ama mchungaji wake kaongeza suti, utasia uwiano huo. Mtu yeyote anayetoa sadaka akiwa analalamika hastawi, haongezeki. Kama ni biashara inabaki pale pale, anajivunia tu, ni mwaka wa 8 niko hapa. Ndio, namshukuru Mungu sana. Hakuna hatua yoyote ampiga, yuko hapo. Wenzake wana hatua, walikuwa na kibanda kidogo cha nyanya, leo ana banda kubwa. Alikuwa na duka dogo, leo ana duka kubwa. Wewe uko pale pale. Sihangaiki, niko hapa hapa. Unachezaga wapi? Hapa hapa. Mwambie mzako, acha malalamiko, ustawi. Wewe tafuta hata mwanamke analalamika kila saa kwenye ndoa, hanenepi. Anapauka kama ukuta wa shule. Ndio unamkuta dada wa kazi amependeza kuliko mama mwenye nyumba. Hiki tulitukuta mahali fulani. Tulienda kwenye huduma, tukaingia na mchungaji kwenye hilo eneo, wao msharika wake, tukaenda kumtembelea mpendo. Sisi tukafika, si hatujui, tukakuta wanawake wawili. Mwambie mzako, wanawake wawili. Sasa kumbe wanawake wawili, mmoja ni mfanyakazi, mwingine ni mwenye nyumba, na wana nyumba kali, wana makochi makali, TV ukuta. Ukimwangalia Simba huna haja kwenda Ngorongoro, sababu unamuona original. Sio ile TV yako mpaka unaangalia hivi ni fisi ama ni twiga. Mpaka unauliza watoto, hivi ni mnyama gani huyu? Tukaingia ndani. Sasa si hatujui, tukakuta mama mmoja hivi amekonda, kakongoroka kama mbuzi wa kiangazi. Alafu tukamkuta dada mmoja tu mfupi, yuko hapo mweusi, usioka kuteleza, hata hajasuka. Si tukajua ndio mwenye nyumba. Tukaanza kuongea naye, dada, ndio mnaendeleaje? Salama. Na kijiji kimetoka Iringa kinabonyea. Ndio mtumishi wa Bwana. Sisi tukatumia MB nyingi kuongea naye, kumbe hatuongei na mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni yule amejikunja kule kama tembere imebaki sokoni kwenye kochi kule. Mwangalie mwenzako, mwambie hiyo sio sura yako. Acha malalamiko upendeze. Mwambie acha malalamiko ugrow. Mjue Mungu unayempa sadaka. Usitoe sadaka kwa Mungu usiyemjua. Hakikisha unamjua kwanza Mungu unayempa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, hakikisha sadaka unayotaka kutoa haina kasoro. Hakikisha hiyo sadaka yako kwanza
kwamba haina kasoro, haina dosari, haina ukilema. Malaki 1:14c anasema hivi: lakini na alaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume, akaweka nadhiri, ila amtolea Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Hakikisha sadaka yako haina kasoro, iko vizuri, haina ukilema. Ikiwa ni fedha, hakikisha haina kasoro. Unajua kuna mtu anatoa sadaka yake, fedha yake, lakini imekataliwa kwenye haisi, imekataliwa bujani, mpaka watu watoyo wameikataa. Alipoitoka mazaa, badilisha hiyo mazaa, badilisha. Ndio anakuja nayo kanisani na anatoa tena, anabonyea na goti. Ni sadaka yenye kasoro. Mwambie mzako usifanye huo mchezo. Ikiwa ni vitu, hakikisha vina ubora. Maana tukisema vitu labda ni nguo, unatoa kama sadaka. Ni viti, tumesema tuna shida ya viti, hakikisha vina ubora. Nilienda kituo cha watoto yatima kutembea, kupeleka sadaka na familia yangu. Nikiwa nimekaa pale ndani, akaingia mama mwingine, yuko na watoto wake wawili, kabeba lile shangazi kaja limejaa kama matatu, naye kaleta sadaka. Akaingia pale, akatambulishwa kwangu kwamba huyu hapa ni mtumishi anayetutunza hapa, anakujaga mara nyingi, karibu sana. Tukafahamiana pale, tukasalimiana. Hatujamaliza, simu yake ikaita, akatoka nje kuongea na simu. Sasa alipokuwa anaongelea, alikuwa dirisha ambako nimeegemeza kiti changu, kwa nikasikia anaongea, na simu yake ina sauti kabisa, inasikika anayeongea na yeye mwenyewe namsikia. Anaulizwa na mwenzake, mbona nimekuja haupo? Sisi kuoni dukani. Akasema, jamani rafiki yangu, nimekuja kutembelea watoto yatima, kuna vitu vilikuwa vimeanza kuharibika hapo dukani. Nikasema nivilete. Fikiri, naye anasema ametoa sadaka. Lakini kilichomsukuma kutoa sadaka sio upendo, sio ibada ya kweli ndani, ni kwa sababu vimeharibika. Sasa hiyo ni sadaka ama ni sumu? Kabeba mpaka vyakula, kachukua dukani, kachukua na manguo, vimeharibika. Kabla hajaingia nikachomoka nje. Amekata tu simu hivi, nikamwambia mama, shalom. Shalom mtumishi wa Bwana. Nikamwambia mama, nimekusikia. Umesema hivi vitu vimeanza kuharibika. Akadakia, kwa kweli mtumishi wa Mungu, nimeangalia nikaona wakipita watu wasijua TF nini, si kitu gani. Kwa anaogopa watu wanaokagua ubora wa vitu kwenye maduka, lakini yuko tayari kuvitoa viliwe na watu, tena watoto yatima. Ukimuuliza ni sadaka, lakini yenye kasoro. Hata ukitoa nguo kwa wahitaji, tafuta nguo ambayo hata wewe ukipewa utapokea. Tukisema wahitaji, haina maana uwavalishe madekio.
haina maana wavalishe maronyaronya, haina maana uwape visivyofaa, kwa sababu kadri mlivyowatendea hao mmemtendea Bwana. Toa sadaka yenye ubora. Habili alimjua Mungu na akaangalia kwenye mifugo yake, akasema Mungu kwangu ni bora zaidi ya vitu vyote. Akachagua vilivyonona. Mwambie mzako, chagua vilivyonona. Kuna mtu analeta ndizi kanisani kwa sababu imeangushwa na upepo usiku. Yaani imekaa zake hivi akasikia kwenye bati kwa, jamani ile ndizi yangu mshare jamani. Asubuhi mapema, nani? Nashpai. Msiache hapa. Tutapeleka wapi sasa? Haijakomaa. Wewe huna pa kuipeleka. Unaona pa kupeleka ni wapi? Unatoa kuku kanisani. Sababu ya kumtoa ni kwa sababu umemwangalia kwa sababu sijui kama nitamkuta anavyosinzia hivi kama anaombea taifa. Mwambie mzako, Mungu sio mjomba wako. Kuna watu hamuoni matokeo ya sadaka kwa sababu mnafikiri madhabahu ya Mungu ni mahali pa kutupa takataka, ni mahali pa kutoa visivyofaa. Ukitoa kisichofaa utapokea kisichofaa, na ukitoa kinachofaa utapokea kinachofaa. Haleluya. Mwambie mzako, jitahidi sana. Yaani hata kama ni sadaka unataka kumpa mtumishi, toa sadaka yenye maana. Sio unamletea mchungaji suti kwa sababu imekaa sana dukani imepauka. Mchungaji wetu, naomba uvae babangu. Kumbe sababu ya kutoa ni kwa sababu imekaa dukani. Alafu kila akipita hivyo anasema yani ilikaa lakini bora hata nimempa mchungaji wetu. Kadri mlivyowatendea hao mmemtendea Bwana. Mungu asifiwe sana. Usitoe sadaka ambazo hata kwako hazifai. Toa vile vinavyokufaa hata wewe. Usitoe sadaka mabaki. Mfanye Mungu wa kwanza kwenye maisha yako. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo. Jambo la tatu, hakikisha hauna kinyongo, hauna hasira, hauna uchungu, hauna chuki na mtu. Usitoe sadaka ukiwa na uchungu na mtu. Usitoe sadaka ukiwa na chuki. Usitoe sadaka ukiwa na bifu. Usitoe sadaka ukiwa na ugomvi. Mwambie mwenzako, samehe kwanza. Ukitoa sadaka ukiwa na uchungu na hasira na ugomvi, sadaka yako itapokelewa kanisani lakini haitapokelewa mbinguni. Kwa tengeneza kwanza. Usitoe sadaka huongee na mmeo, huongei na mkeo, huongei na mtoto, huongei na jirani, huongei na mzazi. Kuna watu watatoa mpaka shukurani ya pekee. Mchungaji, naomba Jumapili ijayo nitamshukuru Mungu na kwaya ya Kanani wataniimbia ule wimbo wa Zakayo shuka mtini. Tutamshusha Zakayo, lakini wewe sasa kumbe unatoa sadaka yako alafu una ugomvi na mumeo, hamuelewani, mnabifu kinyama,
mmevurugana, na uenda umeshaambiwa msamehe mume wako, siwezi. Hata mimi nina moyo wa nyama. Mwambie mzako hata mbuzi ana moyo wa nyama. Nyakati tulizo nazo, acha maajabu, acha mambo ya kuweka mabifu moyoni. Utatangulia mbele ya haki, utuache. Acha kubeba vinyongo moyoni. Nyakati hizi mbebe Yesu, tembea zako. Wewe una uchungu na watu, una hasira na watu, huongei na majirani zako wote na unajivunia, wala sili kwa mtu, sinywi kwa mtu. Tikisi mwenzako, mwambie acha mambo ya ajabu wewe. Na wewe hata ulipokuja kanisani uliangalia kwanza mama nani amekaa wapi? Yule usiyempenda. Ulipoona amekaa hapa kwanza, mzee kanisa anakuambia kaa hapa, kuna nafasi. Hapana, nasikia amani kwa hapa. Kumbe usiyempenda yuko hapo ndani. Hasa kuliko uteseke, si usamehe. Unatoa sadaka, huongei na jirani zako, huongei na ndugu yako. Mambo zako haifai. Huongei na msharika mwenzako. Mmegawana vitanda nyumbani, hamlali pamoja, umejikunja kwenye kochi kama paka wa diocese. Kikubwa usingizi. Una usingizi gani? Hata baba anakwambia mama nani, rudi chumbani. Kwa nani? Lala mwenyewe. Mama nani, nina haja na nani na nani na nani. Gusa uone moto. Lakini mkute mama kanisani sasa, unafanya mambo ambayo mambo mzako wewe mwenyewe unafanya mambo ambayo hiyo yenyewe kutokusamehe ni jambo ambalo mwanadamu hapaswi, na kwa kweli haufananishwi na kitu chochote. Samehe. Mwombe mzako samehe. Hebu mkodolee macho vizuri kama vile unamdai rejesho. Mwambie nimekuambia hivi, samehe. Mathayo 5:23 hadi 24. Si tumefika Haya, tusome. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Haleluya. Ukileta sadaka huku una neno na ndugu yako na jirani yako na mumeo na mkeo na mtoto, iache kwanza sadaka yako mbele ya. Kuna tofauti ya mbele ya madhabahu na ndani ya. Manake mbele ya madhabahu ni kama nakuambia usijaribu kuingiza ndani ya madhabahu. Iache, kapatane naye, tengeneza naye, kisha uje uitoe sadaka yako. Mwambie mwenzako samehe. Tusimame. Safi. Weka mikono kifuani. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema na mimi. Ninakushukuru kwa kuongea na maisha yangu.
hili neno sio la mtu mwingine, ni la kwangu. Hili neno halijaja kwa ajili ya mtu mwingine, limekuja kwa ajili yangu. Nipe moyo wa kupokea na kubadilika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako iwe pamoja na mimi, nikujue kwanza kabla sijatoa sadaka. Nikujue kwanza wewe Mungu, tabia zako, nguvu yako, uaminifu wako, nafasi yako kwenye maisha yangu kabla sijakupa sadaka. Lakini pia unipe neema ya kutoa sadaka yenye ubora, isiyo na ukilema, isiyo na kasoro, sadaka njema ambayo inaugusa moyo wako katika jina la Yesu. Bwana, nipe moyo wa kusamehe kabla sijatoa sadaka. Nipe neema ya kuachilia kabla sijatoa sadaka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, naombea kusanyiko hili, neno hili likaguse mioyo yetu na kutubadilisha. Nami najua atakayefanyia kazi neno ndiye anakutana na nguvu ya neno. Ninaomba Bwana utupe neema kutendea kazi neno. Biblia inasema tusio wasikiaji tu, bali watendaji wa neno. Nguvu yako iende pamoja nasi, na mchana wa leo ukawe mwema. Utupe kutafakari ujumbe huu na tuufanyie kazi katika jina la Yesu Mwokozi. Amen.